Kuna wakati nikiwa mdogo sasa, nikiwa mtoto mdogo, nikuna story, kuna uchungu tu. Nikiwa mtoto mdogo mwaka moja ama miezi tisa, nikawa mgonjwa wa kifo. Na nilipokuwa mgonjwa wa kifo, my mother akatafuta mbinu juu chini anipeleke katika hosi nipone, lakini sikupona. Nikawa mgonjwa vibaya. Na Mungu akasababisha, maana Mungu alikuwa amepanga na mimi nikaweze kuwa mtumishi wake. Mungu akasababisha, akaenda akaguza mchawi mmoja, akamwambia usinyamaze. Enda kaweze kutoboa hii siri. Maana wamama wamekaa chini, wachawi wazee na wamama wamepewa jina langu, wakaweze, nimepeanwa nikaweze kuuawa nikiwa mtoto mdogo. Sasa unashindwa, unapeanwa mtoto mdogo for what? So my mother akiwa tu ametulia sasa, ako hopelessness, hana tumaini, nimekuwa mgonjwa. Mamangu akapata mama moja, akakuja pale akamwambia, mama yangu anaitwa Robina, akamwambia, Robina, umenyamaza na mtoto wako anakufa, huyu tumepewa na mama fulani. Kai, mama yangu akakasirika, akasema no way. Mamangu akaamka na mimi akiwa amenibeba, akaenda mpaka kwa huyo mama, akamwambia, kwa nini unapeana mtoto wangu? Unataka umumalize? Mtoto wangu akifanyikiwa kitu chochote kitendeke katika maisha yake, wewe ndio uko responsible. Hapo na hapo vile mama yangu alileta shida, aliporudi nyumbani usiku huo, mimi nilipona, nikawa sawa. So nikawa katika hiyo harakati. Nilipokuwa katika primary, tukiwa tunakaa tu na kasini yangu kwa nyumba tumelala, nileta vitu nusu nusu tu, mambo ni mengi. Tukiwa tumelala, tukasikia kitu kwa kona pale, usiku. Sasa sisi kwa sababu ni saa sita hivi tu, na ni vijana hatuna uoga, nikamwambia tutoke tuone ni nini inapiga hivyo. Tukatoka, tukasunguka nyumba tu kuona mtu, tukarudi ndani. Kurudi ndani, vile tulirudi, maana ilikuwa saa sita, damu ikaanza kunitoka. Haikutoka kasini yangu, but ni mimi ilianza kutoka, ikanitoka. Saa 12 asubuhi damu inatoka. Saa 6 ya mchana nikiwa shule, damu inatoka. Jioni saa 12 damu inatoka. Saa 6 usiku hata kama nimelala nimengorota, damu lazima niamushe ianze kutoka. Saa 12 asubuhi inamwagika. Na ujue haikuwa inatoka damu kidogo kidogo, ilikuwa inatoka damu nyingi. Yenye mpaka ilikuwa inatengeneza mtaro inateremuka. Sasa mpaka nyumbani wakaanza kustuka, mtoto wao ataenda, maana damu inatoka wiki mzima, wiki mbili ndio hiyo, mwezi damu inatoka mfululizo. So bradhangu mmoja akasema ni vizuri tukaweza kushughulika, maana niko Mombasa, mulete hapa nione kama ninaweza mpeleka labda kwa hawa watu wa miti, ili wakaweze kumshughulikia labda kwa mganga. Bradhangu kabla hajashughulika, maana alikuwa amesikiza hiyo taarifa, maana unajua wakati ule ni barua ilikuwa imeandikwa, hatungepiga simu, so ni barua iliandikwa kitambo imfikie tena irudishwe ripoti, ama kuna mtu ameenda na akarudi, hiyo ndio tungepata ripoti. Sio kama siku ya leo unapiga simu immediately, apanga haraka haraka mtu anipandishe gari. Lakini sasa kile kilifanyika ni kwamba mimi nilienda nikaanza, kwa sababu tulikuwa tunakula damu ya ng'ombe. Unaenda pale kijinjio, unawekewa damu, unapeleka mahindi, unapewekewa damu kwa gorogoro moja, unakucha pale unakaranga. So hivyo nilikuwa ninafanya tu kama kawaida, kama mboga. So mimi sikuwa na ene kwamba eti hiyo ni dawa. Hapana, nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilikuwa napenda damu, ilikuwa ina testi kama tuma yai. So nilikuwa nafanya hivyo, nikienda nikichukua nikikuja ninakula. Kumbe hiyo naye ilikuwa dawa. Ilibadilisha damu yangu, iliacha kutoka, nikarudisha damu, maana nilikuwa nimeanza kuwa white, nilikuwa nimeanza kubadilisha, macho yangu ikawa white, nikaanza kubadilika.
Lakini nilipoanza kukula hiyo damu, mara inawekwa kwa mboga, mara ina karanga, wapendwa nilipona, nikakuwa sawa. So wachawi walinyinda, walintega kila sehemu zote. Sasa kile kilibaki sasa nikawa ni kama wazimu, nikikunywa pombe ninakimbisha bradhangu mkubwa, boma watu hawalali. Mtu mwenye singe kimbisha ni mama yangu. Dada zangu wangekuja waninyanganye miti ama mama yangu, sijui vile imeenda. Lakini singependa kuona bradhangu, singependa kuona bibi ya my brothers. Hao wote walikuwa na ama boma, wanaenda kulala kwa maangu zangu. Watu wangekuja, vijana wa kijiji tu, vijana makaseni zangu, wangekuja na ni vijana wengine wako na uwezo, wana nguvu, wanaweza kuja wanishike, wakishanishika wanipeleke kwa nyumba nilale. Nilikuwa nawafanya hivi, ninawaangusha wote. Na asubuhi kitu ya kushangaa ni kwamba nilikuwa naamka nikiwa na nguvu. Wengine ulikuwa unasikia mama yao alikuwa anakuja wananiambia ni wagonjwa. Nguvu nilikuwa natoa wapi? Na hizo nguvu zilikuwa zinatoka kwa yule mama mwenye alikuwa anafanya nini? Ananipea changaa. Maana changaa sikuwa nanunua. Nilikuwa nakunywa kangara na pusa, na ile nimesema mosuka, ile kangara imepikwa kama mara saba, mbaya black. Kisha ninatumana changaa. Na hiyo kangara nikikunywa ilikuwa nakunywa gorogoro moja, full 4 kg. 4 kg, ile nini ya 4 kg. Ninakunywa ninamaliza, kisha natumana changaa. Changaa yetu lazima ungeweza kuingisha kidore ndani, uhakishe ujue hiyo changaa iko strong. Au ungekunywa changaa ofyo ofyo. Changaa moto na uwezi weka maji. Ninakunywa kama Fanta mbili. Karibu liter, almost a liter. Ninakuwa na nguvu zingine hata sijui zilikuwa zinatoka wapi. Unajua ukikunywa unastahili kuwa umeisha nguvu. Lakini because the shetani alikuwa anataka kunitumia kwa njia hiyo niangamize watu, na mwenye alikuwa ananitumia the same ni person ni huyu, ni huyo mama, maana sikuwa nalipa changa na ananipea kesho ni vile vile. Na yeye ndio wa kwanza nilikuwa nakimbisha. Unashangaa kama mtu alikuwa anaona makosa anafanya, kwa nini tena ananipea changa? Alinitumia kwa njia mbaya sana. So boma ikaanza kuharibika, ikaharibika. Now my brother ikafika mahali sasa, huyu ilipofika 2001 and 2002 and 2003 pale, mimi nikiwa Nairobi nikasikia my pipi ya bradhangu ameondoka, ameenda kwao. Sasa mimi tuko Nairobi, ameenda kwao, atujui ni nini kimetendeka. Hebu nikaweze kuleta pati ingine.